Profesa wa Kijapani ameonya juu ya hali mbaya ya idadi ya watu inayoikabili nchi hiyo ya bara la Asia. Anadai kuwa ifikapo mwaka wa 2720 chembechembe za raia wa Japani zitakuwa zimetoweka kabisa duniani, akimaanisha kuwa Japani itakuwa nchi ya kwanza kutoweka kwa njia hii. Hiroshi Yoshida, profesa katika kituo cha utafiti wa uchumi na jamii ya wazee cha chuo kikuu cha Tohoku, na makadirio yake kwa mwaka wa 2720 ni kwamba Japan itakuwa na mtoto mmoja tu chini ya umri wa miaka 14. Kama ilivyoeleza kwenye jarida la The Times, jeni za Wajapani zitakoma kuwapo baada ya miaka 695 ijayo. Takwimu hizi pia zilichapishwa na Wizara ya Mambo ya Ndani na Mawasiliano ya Japani mwezi Februari mwaka huu, na kulazimisha serikali kutafuta suluhu la tatizo hili. Kati ya mwaka 1970 wakati kiwango cha kuzaliwa kilianza kupungua nchini Japan na 2005 ni wakati ambapo mabadiliko muhimu yametokea na vifo vingi kuliko kuzaliwa. Mnamo mwaka 2022 tayari kulikuwa na vifo karibu milioni 1 zaidi ya waliozaliwa na asilimia 30 ya idadi ya watu zaidi ya miaka 65. Yoshida anaonyesha kuwa tatizo kubwa ni gharama za maisha, jambo ambalo huwafanya vijana wafikirie mara mbili kabla ya kupata watoto. Yoshida alifafanua hivi: ikiwa kupungua kwa idadi ya wanaozaliwa haitasimamishwa, saa itarudishwa nyuma, alisema, na kuongeza, Japani inaweza kuwa nchi ya kwanza kutoweka kutokana na kiwango cha chini cha kuzaliwa. Tunapaswa kuunda mazingira ambayo wanawake na wazee wanaweza kufanya kazi na kutamani jamii ambayo kila mtu anashiriki kikamilifu. Mwisho, wanasiasa wengine wanatia hofu zaidi, wakiweka makataa ya kutafuta suluhu ifikapo mwaka 2030. Kulingana na Newsweek, Japani inapanga kulegeza sera za uhamiaji nchini humo, hivyo kuruhusu kuwasili kwa watu wapya, ingawa hilo linaweza pia kumaanisha tatizo. Wanapanga hata kifurushi cha msaada cha yen trilioni 5.3 kusaidia wanandoa kuanzisha familia. Platinum Diamond Total Kimanyema Chibudengote. Yami from Tanzania. Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Photo the one. Na subscribe kwa Captain Nyota TV. Wogopi.